imefahamika kuwa uongozi wa Simba umetenga kiasi cha dola 150,000 sawa na shilingi milioni 352 ili kumsajili kiungo mkabaji kutoka nchini Ethiopia, klabu ya St. George. Mchezaji huyo anafahamika kwa jina la Yechi Gatochi. Simba CSK imetenga kiasi hicho ili kufanikisha mpango wa kufanya maboresho katika kikosi chake, huku baadhi ya wachezaji wakitajwa kujiunga na timu hiyo kwa ajili ya msimu ujao ambao umepangwa kuanzia mwezi Agosti mwaka huu. Kati ya nafasi ambazo Simba CSK wamepanga kuziboresha kwa kusajili wachezaji ni safu ya kiungo mkabaji inayochezwa na Sadio Kanoti, Mzamiru Yasin, Jonas Mkude na Ismail Sawadogo. Mmoja wa mabosi wa Simba amesema kuwa tayari uongozi wa timu hiyo wamepeleka ofa ya kumhitaji kiungo huyo Gatochi mwenye umbile kubwa kwa ajili ya kuimarisha safu hiyo ya kiungo. Bosi huyo amesema tayari wameanza mazungumzo ya kumsajili kiungo huyo ambaye uongozi unaamini wakimpata basi tatizo sugu la Simba la kiungo watamaliza. Ameongeza kuwa uongozi wa St. George tayari wametangaza kumwachia kiungo huyo mwenye umri wa miaka 28. Yapo maeneo mengi yenye upungufu katika timu yetu ambayo ni lazima tuyafanyie maboresho, hivyo muda wote tutakamilisha dili hilo la usajili. Uzuri kwamba uongozi wa Simba upo tayari kutoa kiasi hicho cha pesa kuipata saini yake, amesema bosi huyo. Kizungumza hilo, meneja wa habari wa mawasiliano Ahmed Hali amesema uongozi upo ukijipanga kwa ajili ya usajili kweli kabisa. Yapo baadhi ya majina ya wachezaji tupo nao katika mazungumzo ambayo kama yakienda vizuri tutamalizana nao.